Dad. Tembea Otis. Mom. Tembea tuende shule nataka simu yangu. Yonongo duogo dalani onge onge. Kuna chabwerere rambi mshago. Got himself into trouble after sacrificing his parents, claiming that it will bring rain to the country. He has been arrested and confessed that he was ill-advised by three of his friends, who told him to wrestle his father, Mr. Kamau, using a cooking stick. Alma Samuko with more details. Hey, Otis. Yes, ma'am. Kwansha akoth yuko wapi? I'm in a seminar at TikTokers na content creators. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Nini hiyo? Kwani hujasikia hiyo mwanahabari? Oh, huyo kijana ameua wazazi wake. Haustuki? Mbona nishtuke simjui? Si mimi ndio nimeua wazazi wangu. Kwa hivyo unapanga kuua wazazi? Mam, siwezi kuua wazazi wangu. Huyo bwana amechizi. Na umesikia alifanya kitu alifanya kwa nini? Kwa nini? Hujasikia marafiki zake walimdanganya apige wazazi? Marafiki wabaya kama ile Savimbi. Sasa wewe na Savimbi mnapiga story gani? Mam, Savimbi hata si best yangu. Amenyoa style. Akaweka rasta mbili hapa. Mpaka kajiweka weka tattoos. Vitu ya shetani. Sindilifanya wembi ya ukaweka tattoos. Utunyonye damu. Mam, sina mabishti wabaya. Savimbi ni mubaya. Ujasikia ye ni rapa. Mbona unakuwa rafiki ya rapa? Ili ya smoke ibu. Anafuta bangi sasa. Inafanya badala ya kunini kuimba juu ya wimbo. Sasa anaongea tu juu ya wimbo. Mam, rap is a form of musical art. Ata taka. Hey! Endelea tu kuongea na Savimbi. Utakuwa rapa. Uwe labda ni Mama Cynthia amekuja. Ameniletea pesa ya chama. Wacha nifungulie yeye. God have mercy upon us. Aye, aye, Mukuru. Umepotea ni kusaidie. Zizi, mimi nimemwokalize. Nataka ningamu na utinyo mbili tatu. Ati nini? Huku si ni kwa kina Otis. Na wewe si ni Mukuru wake. Huku ni kwa kina Otis. Unataka aje? Utinyo ni boys. Mtani si uita utinye. Utinyos ama unyuta. Oh my God. Huko sawa? Mimi niko best. Kama kawa, luta continua. Ujani jibu. Otinyo tuko na yeye system. Chuo. Chae. Wewe najua tu gichi lakini chenku pigia story ya chuo ndo nikufichira. Kufichirada. Sielewi chochote unasema. Sito Otinyo basi ndio anaweza nyitare ndio tuelewane, ndio. You will move out of this house. Unje chini. Ngoja hapo nakuja. Basi. Hey. Otis. Yes. Nilidhani kuwa rafiki ya mtu kama Savimbi ni mbaya. Kumbe umeamua ati wenda wasimu pia wako tu sawa. Ai, sikuelewi. Vile sielewi hiyo kijana yuko hapo nje inasema ni beste yako. Beste yupi huyo? Otis, hata ili ukue rapa. Chai. Hii nimekata, hii ni mbaya, hii nimekata, hii hapana nimekata. Rafiki yupi huyo? Namuita hapa ndani. Anasema ati mnasoma na yeye. What? Mnasoma na waizi. Acha nimuite. Mnasoma na waizi. Aya, unaesha ingia. Wazi wazi wakoro. Wati bilisi, wati bilisi. Na hii keja iko bie. Ewe. Njino kama mko maziwa mbaya njini. Otinyo. Sisa, tunangufu. Otinye. Onyutai. My lord. I wonder. Ni aje aleko. Abuda, Buda. Yeah, Otinye. Otinye. Otinye boys are mine. Nipige hii. Alafu piga mbwegze. Eh, siku mimi ndio siku hiyo Otinye. Eh, umetupa na mimi boys wako. Inakuaje? Kutulia tu jo. Umetulia? Eh, umejifichia. White sana. Azizi. Hapo kila time tukipatana unaniambia ngati ati next tupatana na round 2, round 2. Sai just ni. Sai round 2 acha ziishi. Tufanyaje? Check nipige tu za macho. Nisema ndakusawa. Nitie kwa pochi. Sawa, fanya aje. Wewe nitafute next week. This time na niko serious. Niko serious. Sai niko chini. Otinyo ni boys wa mine. Unanitoka.
Nisake next week. Tudu hivi. Mpige hata kama nikapanchi. Sina chochote. Angalia. Sina. We nitafute next week. Angalia, umeona sina. We umejionea. Nitafute next week. Siko ubaya, nitafute next week. Otinye, next week. Aina naomba ndakusaka tu. Tunajua amini. Aleko, ndakusaka. Wazi otinye boys of mine. Chonjo. One love. Jo, sulisema hii wiki manzi. Kwani kuliendaje? Ayayay. Nilisahau batu ya mokoro jo. Usijali. Mimi ndasafisha rada. Wewe nipange tu. Au sio? Lakini wewe manzi unakawije kijana? My date tunajua ni ma promise nini? God have mercy upon us. Otis. Na wewe umesema unaitwa? Unaweza niita Aleko. Inazana wewe. Inazana nani? Inazana wewe. Yaani naweza au sio? You know you can be prosecuted for that. Otis, hiki jana inasema mnasoma na yeye. Ati? Otinyo tuko na yeye system moja. Hey! Tunasoma chuo the same. Hata ni story ya group work ndio imenileta inadi. Jesus is Lord. Hebu ningoje hapo. Otis. Kama acho nakuja. I'm sawa. Buda hizi ni gani jo unakaa mkejani? Lakini si unajua mimi ni go getter. Lazima ni go. Ni get. Una get? Mimi msee jo utanika kwa shida ba. Azizi. Mimi nitacheza kimimi. Na wewe pia cheza kiwewe. Hizo machinguli zitaweza mbaya. Una get? Nakaa sasa hii niko chini. Ai. Design hii keje imesimama uwezi kosa machinguli wewe. Mimi hata sidai kibao. Nipige tu kaso 8 ama katenga mzima. Sai sina manzi. Ungefaa kukuja huku. Tulia mimi ndakuchezeshia na rada. Mimi ni mjanja wa street mbaya. Na kusafishia rada. Baba Otis. Yeah. Otis ni kama ameanza wizi. Rafiki yake huko chini. Anakaa mtu anataka shule kupiga walimu pork picket. Oh my God. What do you mean? Kuja ujione tu. Rafiki Otis anakaa mganga. Ake mikuja wa revive. Kwanza kabisa hiyo sura yake tu anafaa kushikwa. Juu ya vile anakaa. Huh? How bad is it? Ati how bad? Vile anakaa ni mbaya sana. Ni mbaya sana kwanza anafaa kushikwa, apelekwe court. Awekwe cell na court ndio yamue kama anatoka ama. And he says he has come for study. Ati amekuja mambo ya masomo. Kuja ujione tu mtu anasema ni msomi. Kuja. I need to see this for myself. I want to see this for myself. Jo hiyo story 5 iko juu ya limbi. Unasababishaje? Ile smoke ibo. Hii haifai. Walami wanaita improper. Mimi naita waganis. Lakini Wallis tunabanja juu ya ma vector. This man. How see you? Huh? Vector ni kitu muhimu mbaya sana. Kwanza ukiwa mtaa unaita chuo. Leo nakufunza kuhusu machuo. Ile smoke ibo. Machuo. Ile tag ndiye. Vector unachukua x unatupa x. Juma x uko kama swara. Rada chafu. Hii ni maajabu. Ukishatupa x unabaki na y. Chai. Y una times 6. Unapiga hiyo dhafu. Inaleta 6y. Kuna loo inaitua kudadade what? Renangua. Una apply. You know you can be prosecuted for that. Unatumia formula wamucho. Unapata jibu isha wai. Si jibu isha wai. Aye mite mi. Iyo wai ndo hii hapa. Umenyita. Kaa uja nyita umesita. Iyo sita ndio hii. Get out of here man shit I'm saying. Ukipiga vector mbaya unapigwa 9. Yeah! Tisa, ukitoa 3, inabaki 6. Hii 6, ndiyo hii. Yesu! Unanyita? How possible we have this? Aire.
Hello, excuse me. Ni aje mzae uko inadi? Hiyo ni mimi nafunzwa hivyo ieleweki. Tunasoma na utinye hapa. Ni boys huyu, namfunza ma vector nini nini? Oh my God. What kind of vectors are those? Sean, do you study together? Yes. We study together. I wanted him to teach me something. On your time, we choose Nguya. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Kwa hivyo mnasoma na hiki jana? Yaman, yaman, yaman. We do keep quiet. Sean, can you come outside? We need to have a word or two. Kuja nje. Oh, sawa. Yes. What do you mean? That grotesquely squalid individual is your ally. Hey! We're not friends with him, Dad. Oh, you're not friends then. Okay. Why is he here, son? What is? He suggested that he wants us to study maths today. And he looks like that because he's from a poor background. Hakuna cha poor background hapo. Kijana huyo amevalia kana kwamba yuataka kuvuta dawa za kulevi. Yuavuta hivo kama uraibu katika kijiji. Kijana, why is he here? Yuafanya nini huku? Unafanya nini na hao mabeste wabaya? Hata akota hana mabeste wabaya, wabaya wanakaa hivi. Hiyo kijana sura mbaya. Hey! Ametupa mbao mpaka hata hawezi kuwa seremala. Jesus is Lord! Akili yake ni mala. Badala ya akili ni mali. Hiyo bongo lala hiyo. And even what he was teaching was not vectors. Do you know that? It was not. Hey! Ona mjenga ingine hata hawezi jua. He was not teaching vectors. That was nonsense. Nothing close to vectors. That could have been vector. Is that vector? Oh my God. What subject, what topic is that? Kumbe ni mjenga tu. Wacha nifunguse yeye. Ofuo sahihi. Sean. Bad behavior corrupts good morals. He's not a friend. He's a schoolmate, Dad. He just dresses badly, that's why. Oh, okay. Okay, if you say that, then son, are you aware that boy in there smells like cannabis sativa and mandraka plant all in one? That boy there is a junkie. But then, Dad, I... What happened? Mom! What did you say, Daimi? Yeah, what did you say? Notice, are you okay? What is wrong? Na vitu ziko wapi? Viti, TV? Those items have disappeared. TV, table, phones and seats. Just like that. Kiti iko wapi? God have mercy. Viti iko wapi? Kiti iko wapi? Dining table iko wapi? Otis! Who is that boy a thief? Kijana, where is he? Oh my God. He came to study academics or study the house. Because, congratulations, he has just graduated with a 52-inch screen. What the business? Vitu ni changa ni kanunuwa na pesa ya chama. Otis yu kijana yiku wapi. And where did he pass with all those things? Ata mina sanga, yutu lisimala kwanje. Yes, we were standing right at the only exit of this house. He even took the board he was teaching you on. Ay, kwani how fast did he carry those things out? Aye, mite. We pia unaulisa na ni we ulileta yeye hapa. Can we look for him faster everywhere? Kafuta yeye, uye sasa, ama anisa kuwa mjificha wapi. Make up. Yeah. Make go happy.
with all those things, how? Without passing through the gate or breaking anything. Yeah, when I Peter wapi na hizo vitu zote, hizo vitu zote. But every other thing is just intact. Will you keep quiet? Wewe pia unashangana ni besti yako. Mpigie simu. Sina namba yake, plus si simu yangu pia imeenda. Na nilisema. Nilisema hiyo kijana ni mwenda wa simu. Leo mwenda wa simu ameenda na simu. Hey, for the first time. Hey, ni kama mara ya kwanza leo mwenda wa simu ameenda na simu. Otis, tutakaa offline kama simu kadi imetupwa. Otis. Yes, ma'am. Kijana. Yes, dad. Na basi kama mnazoma shule moja, basi tupeleke moja kwa moja katika hilo shule tumtafute kutoka kule. Hey, si mnasoma pamoja? Hmm? Au umesahau? Ukumbuke mnasoma pamoja? Au umesahau? Umesahau? Kumbuka? Umesahau? Kumbuka haraka. Nimekumbuka. Basi. Tupeleke kwa shule tutampata huko. Can you take us to your school since you said you're a classmate? Dad. Tembea Otis. Tembea tuende shule, nataka simu yangu. Jesus is so much. Nilisema nitakuslap mpaka usome.